يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 لا. وتذكرت زماني معهم ما أجمله ذاك الزمان حين غابوا لم تغب ذكرهم لو نسينا الدهر لم ننسى هوانا وتذكرت زماني معهم. Naam, mtazamaji wa Imani Media, tumerejea katika kipindi chetu tukiwa tunaendelea na kipindi hiki maalumu, historia za waliopita. Naam, Mwalimu Saidi, hivi kuna watu wa nje waliosaidia hizi harakati za Tanganyika wakati huo? Ndio kama nilivyokueleza, mtu kama Elsiton alisaidia sana. Kwanza alikuwa na Umoja wa Mataifa na Jeffrey Kirilo kupeleka malalamiko ya Wameru kwa ile ardhi ambayo walinyang'anywa na wazungu. Yeye alikuwa ni Mwingereza? Hapana, mtu mweusi Elsiton kutoka Bermuda. Kutoka Bermuda, visiwa vya East Indies huko. Okay. Lakini sasa tunafahamika jina gani? Bermuda vivyo. Na hawakufanikiwa, wamerudi mikono mitupu. Nimekueleza hapa manake Elsiton ndio aliwaambia kuwa mnakili ile katiba ya Nkrumah, chama cha CPP, People's Convention People's Party. Hakuna haja ya nyinyi kukaa mkaandika upya. Wazungu wasema reinvent the wheel. Gurudumu lipo, lakini tena kutengeneza gurudumu jingine. Basi hii sasa Mwalimu Muhammad, kabla hujaendelea, kwa maana hiyo ina maana inaonekana Afrika nchi nyingi zitumia katiba moja. Siwezi kujua, lakini hii yetu sisi ya tano ilitokana na ile ya Kwame Nkrumah. Inawezekana ukaambiana kwa jamaa, msihangaike bwana, katiba kopeni hii, inawezekana, sijui. Lakini sikuwa nataka kuambia kuhusu huyu, nilikuwa sijamaliza kuhusu huyu Alexander Tobias. Kwa hiyo wakamfukuza, lakini alikuwa kichaumiza. Nasikia ali faili zote zile alikuwa anakili anapelekea. Sasa ajabu mambo haya bwana. Baadaye tushapata uhuru, huyu Dennis Pompeo akaja kuwa vile ni mtu wa usalama wa taifa. Maana alipokamata Kambona alivyokimbia hapa, Dennis Pompeo na Kambona walikuwa marafiki wakubwa. Alipoondoka Kambona hapa na Dennis Pompeo akaondoka vile akaenda Uingereza. Na wanasema akawa sasa anatumiwa na nchi za mashariki kuchimba mambo. Na kuna pepa imeandikwa na kijana mmoja anaitwa James Brennan. James Brennan nafahamiana naye vizuri tu. Ametoa pepa nzuri sana. Anaeleza vituko vya Dennis Pompeo. Sasa sijui kama ule mambo ya siku hizo wana lugha wanasema uchawa. Sijui ile mambo ya kuchimba ilikuwa alianza toka hapa, hata huko anapokwenda alikuwa tayari kisha wachimba au alianza baada ya uhuru, haijulikani. Lakini katika umesema swala la kujihami, nataka nikupe kisa kimoja hakijulikani. Na mimi siku ambacho nilipokisikia kilinishangaza sana. Unajua, katika mlinzi mkuu Peter Mbwimbo wa Mwalimu Nyerere, mlinzi mkuu baada ya uhuru alikuwa ni Peter Mbwimbo. Ameandika kitabu Peter Mbwimbo. Kimetoka nadhani labda miaka miwili iliyopita. Peter Mbwimbo alikuwa kwenye special branch na yeye wakimjua wakimfahamu. Sasa turudi kwa Dosa Azizi. Siku moja binti yake Dosa Azizi anaitwa Mwajame Dosa Azizi. Yeye baada ya kunisikia mimi nikizungumza habari za baba yake
kama hivi, sikia katika vyombo vya habari, alipata hamu sana ya kuzungumza mimi, akatafuta namba yangu, kaipata, akanipigia simu, akanialika nyumbani kwake, anakaa Kigamboni. Mimi nikienda pale, basi tukazungumza mengi tumezungumza, na akanipa kisa kimoja, na tushazungumza, tumemaliza mazungumzo ambaye alikuwa atakunambia kuhusu historia babake. Hiki kilikuja tu, akaniambia, Mohamed, sisi baba yetu tulikuwa na ardhi kubwa sana sisi, Ruvu, mashamba. Anasema hii mambo ya vijiji vya ujamaa nini. Alipokufa baba, ardhi yetu nyingi watu wameichukua, na wengi ni viongozi katika chama. Siku moja, mmoja wa wafanyakazi wa baba wa Dosa Azizi akaniambia, Bibi Mwajame, kuna shamba lenu moja limechukuliwa kule Ruvu, na ile shamba babako alijenga handaki kule. Alijenga handaki? Sasa mimi nasema alijenga handaki? Ananiambia kumbe baba alijenga handaki. Anamwambia Nyerere, bwana, sisi tunapambana na Waingereza, hatujui hawa watu lini unaweza kutubadilikia kutafuta wewe labda kukukamata. Sasa tujenge mahali ambapo ikiwa tatokea jambo kama hili, sisi tuwe na mahali pa kukuficha. Tutakuficha huku, tunafanya mipango vipi tutakutoa kukutorosha hapa. Nyerere Mwajama anahadithia, anasema likajengwa handaki kwenye shamba la mzee Dosa Ruvu. Sasa ananiambia Mwajame, anasema mimi ilipotokea maasi ya mwaka 64 Januari tarehe 20, anasema sisi tuko nyumbani Mtoni kwa Azizi Ali, tumekaa pale watu wote roho juu, hatujui Mwalimu Nyerere yuko wapi. Anasema mara baba anaingia na Land Rover yake na mkewe anaitwa Binagla, alikuwa baba mmoja wa half caste. Mama amefariki Canada kama miaka 3-4 iliyopita. Kuja pale, baba anamwambia mama, nimemleta mke wangu akae hapa, mimi nakwenda kumtafuta Nyerere. Mama akamwambia, Dosa, leo si mahali pa kutembea, leo utaondokaje hapa? Akamwambia, mimi sikukaa, sijui rafiki yangu nini kimempata, lazima nimtafute nijue yuko wapi. Kashikilia kutoka, anambia, Dosa, usifanye ukaidi bwana, leo si siku nzuri ya mtu kutoka. Sasa mkewe akaambia, mimi hapa sibaki, kama kuniacha nipeleke kwetu, nyumbani kwetu. Huyu mama akikaa mtu Likoma na Uhuru. Sasa mimi nimezungumza na Dosa uso kwa macho, Mwanali ananiambia siku ile ya maasi yeye alitoka nyumbani na bunduki yake anaita 5 repeater, anasema alikuwa anapiga risasi 5 kwa mpigo. Na hii bunduki Dosa alipata kukamatwa nayo. Unakumbuka nikwambia kama Kenyatta alitisha mkutano mwingine Arusha. Wakati unaondoka sasa hapa kwenda Kenyatta atakuja, ndio jana yake Kenyatta anakamatwa usiku wake. Habari zikaenea, yeye akaondoka. Dosa na Dr. Samir kupata habari nikajua ile sasa baki wale kila mtu kaondoka, hawakuondoka pamoja. Stephen Mwambi alikuwepo katika hiyo safari kwenda kumwona kuna Kenyatta Arusha. Anasema sisi tuliondoka kila mtu kivyake, tukaondoka pamoja. Sasa tuona bwana, mimi niko na bunduki.
kwa sababu Kenyatta alimwambia kila anayekuja hapa katika mkutano huu aje na bastola. Sasa sijui kama yeye alikuwa anazitaka zile wampe au azivushe. Dr. Allah ananiambia Dosa, ndio mimi nasikitika. Nasema kuna habari nyingi zinataka zichambuliwe. Asema mimi sikuenda tena Arusha. Mimi nikaenda zangu Mwanza. Nikaenda kuchapana na Joseph Mutahangarwa, ndio alikuwa president wa TAA Mwanza pale. Viongozi wa TAA kabla ya TANU. Na Mutahangarwa akamwambia Dosa, hali hii ya nchi huko Kenya, watu wewe unatembea na bunduki ya hali, waongeza kukamatwa, inaweza kuwa matatizo. Na hivyo ndivyo vilivyotokea. Bado sijamaliza. Sawa, endelea. Bado sijamaliza. Sasa basi Dosa kaondoka, ananiletea Mwajame, anasema sisi tumekaa pale, mama hana raha. Sema mama kimpenda sana Nyerere, hakija hapa nyumbani mara kwa mara na baba. Na kulikuwa na kifo cha President Olympio wa Togo, aliuliwa. Basi watu kila wakifikiria ile wanasema haya mapinduzi ya bwana Nyerere atakuwa hai huyu, mtu anayemjua bwana. Anasema Dosa akarudi usiku taabani, kachoka. Swali la kwanza mama anamuuliza, Nyerere vipi? Asema Nyerere yu hai, yuko salama. Umemuona? Makahamini. Anambia mama, simeshakwambia yuko salama. Asema sawa, ndio umeniambia yuko salama. Wewe umemuona kama yuko salama au unasikia tu yuko salama? Dosa hakusema. Sasa siku moja mimi nimekutana na mchapaji mmoja vitabu. Tunazungumza. Tukafikia kuzungumza kitabu cha Peter Mbwimbo alichoandika kuhusu maisha yake, mlinzi wa Mwalimu Nyerere. Kwenye kitabu kile mimi nimekisoma, anasema kuwa Mwalimu alimvusha Kigamboni, kwenda Kigamboni. Kule wakajificha kwenye nyumba moja kwa siku 3. Alimvusha Mwalimu Nyerere. Wakajificha kule kwa siku 3. Hakuna mtu anajua Nyerere kwa wapi. Lakini ukisoma kile kitabu, ukimuuliza huyu mtu ambaye alimficha Nyerere, upate taarifa zake, haziji taarifa ambazo zimekamilika. Walimshukuru vipi? Na huyu Peter Mbwimbo naye alikuwa Muislamu. Peter Mbwimbo. Peter Mbwimbo alikuwa Muislamu. Peter Mbwimbo jina lake. Ndio najua. Si Muislamu. Si Muislamu. Sawa, sababu hata Waislamu wengine walikuwa na majina ambayo sio ya Kiislamu. Sasa hupate habari kamili za huyu mtu ambaye aliwaficha kwa siku 3. Sasa ngoja bwana, ngoja nimalize kwa kutafuta swali. Mimi nimezungumza na mzee Kitwana Kondo. Kitwana Kondo alikuwa kwenye special branch. Anasema yalipotokea ile maasi, yeye alifika Ikulu. Na anasema Nyerere walimtoa Ikulu kwa kutumia gari la taka. Ndio kauli yake. Na kwenye kitabu nimeandika, na nimuuliza hii niseme, nasema andika. Ukisoma utaona hapa. Hii kwenye footnote kuwa alitoka kwenye gari la taka. Mwalimu, naona ungenipa muda kidogo ili niweze kujua hiki kitu. Naam. Peter Mbwimbo umesema kwamba huyu alikuwa si Muislamu. Lakini unasema habari zake hazikufahamika. Na katika maelezo mara nyingi ulikuwa ukisema kwamba Waislamu historia yao haikuandikwa kutokana na Uislamu wao. Sasa huyu si Muislamu naye, kwa sababu gani historia yake haikuandikwa? Ikiwa wale ilikuandikwa kwa sababu alikuwa ni Muislamu.
Kwa nini historia yake haikuandikwa? Umechanganya habari na kuhadithia historia yaliyotokea katika maasi kwa mlinzi wa Mwalimu Nyerere, Peter Mbwimbo. Yeye anasema alimtorosha Mwalimu kutoka Ikulu kwa kupitia mlango wa nyuma wa Ikulu ule unaotazama bahari, Akamvusha Kigamboni. Wakafika mpaka feri pale, wakavuka na akaambia hii feri isirudi tena, kivuko kisirudi tena kule mjini, kibaki hapa. Wakaenda kwenye nyumba ya mtu ambaye aliwahifadhi kwa siku 3. Lakini ukitaka habari za huyu mtu kamili apate kujulikana au kuona hata picha yake, hii kitu hakuna. Kiasi inatia shaka kama kweli anachosema ni kweli kuwa alikuwa kule. Nitakuja, ndio maana nakwambia subiri, kuwa na subira, unisikilize na kwenda wapi. Kutokana na muda Mwalimu, naona hapo tungeishia, alafu tuanze hapo tuendelee. Sababu muda umekuwa mkubwa sana. Sawa. Mtazamaji na msikilizaji wa Amani Media, mpaka hapo kusikiliza kuelimisha kipindi chetu. Kumbuka kipindi maalumu historia za waliopita. Ni mwanahistoria wetu Mwalimu Muhammad Said ndiye ambaye atuletea historia hizo. Kwa hiyo kwa siku ya leo itakuwa ndio mwisho. Taraji kwamba kipindi kijacho tutaweza kuendelea kuanza hapo ambapo tumeishia. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. والتقينا ملء عينينا الهوى ما سألنا العمر عن ذكرى سنة ونسينا كل شيء حولنا نشوة الأشواق أنستنا الزمان وتذكرت زماني معهم ما أجمله ذاك الزمان حين غابوا لم تغب ذكرهم لو نسينا الدهر لم ننس هوانا يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا لا